kama Stefano, wakati alipigwa mawe alisema Mungu wahurumie kwa sababu hawajui lile ambalo wanalolitenda. Ndugu zangu sikiliza leo ni waeleze saya kujaribiwa iko karibuja, tutatakiwa kujibu juu ya imani zetu. Tusimame imara kama Mtume Stefano. Baba watumishi wako tunaidi hakuna kitu chochote kitakachotutenga na upendo wako Baba uliotufanyia. Hata kifo tutasema hakitatutenga. Baba watumishi wako tunaidi hakuna kitu chochote kitakachotutenga na upendo wako Baba uliotufanyia. Hata kifo tunasema hakitatutenga. Stefano kwa machozi alitazama juu akaona mbingu kweli zimefunguliwa, akasema namuona mkombozi wangu aliyekufa kwa ajili ya makosa yetu. Baba watumishi wako tunaidi hakuna kitu chochote kitakachotutenga na upendo wako Baba uliyetufanyia.